kitu ambapo tumejadili kwa urefu na tunaona pia ni vizuri tuzungumzie ni mambo ambapo yanaendelea katika nchi hii hasa mauaji ya kiholela yamekuwa kitokea hapa na pale yamekuwa ni mambo ya kusikitisha na vitengo vya usalama vipo na tunaona kuwa serikali ambayo ipo kwenye uongozi kwa sasa imeweka mikakati mizuri lakini tunaona kuwa mauaji bado yanaendelea kwa hivyo tunaomba waweze kuweka nguvu ili tusiwe na mauaji kama siku zilizopita jambo la huyu ambaye ameuawa juzi hapa Eldoret sisi kama waislamu tunalaani zaidi mauaji hayo kwa sababu si halali kumuua mtu bila sababu lakini sifa anayopewa ni sifa ambapo imelaaniwa kwa vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu vitabu vitakatifu ni kuwa mwanaume hafai kumuoa mwanaume mwenzake mwanamke hafai kuoa mwanamke mwenzake Mwenyezi Mungu ameshaweka mipaka kwa hivyo tunasema kwamba mauaji yaliyofanyika ni haramu na ifuate mkondo wake kwa wale ambao walihusika lakini vitendo vinavyosifiwa navyo vya mume kwa mume ni vitendo ambavyo vimeharamishwa na tunaomba wazee wetu wa Kikalenjin wazee wa tabaka mbalimbali wakubali watoto wao wakae chini kwenye makanisa misikitini waje madrasa waende kwenye ushauri ili kusipatikane jambo kama hilo.